Karibuni sana Tiba Online TV katika mwendelezo wetu wa vijiwe vya kahawa. Leo tupo katika kata Makumbusho, mtaa Minazini, karibu na hospitali ya Mwananyamala. Katika siku ya leo kwenye kijiwe chetu cha kahawa, mada kuu itakuwa ni nafasi ya mwanamme katika malezi na maadili. Jina mimi naitwa Mtenguka. Mtenguka. Mtenguka nani? Ni jina langu. Abdalla Mtenguka. Abdalla Mtenguka. Tofauti ya malezi ya sasa hivi na malezi mliolelewa nini? Yaani malezi mnalea nini watoto wenu na malezi mliolelewa nini? Tofauti yake ukoje? Tofauti tena mkubwa sana sababu malezi tulivyolelewa sisi. Endelea watu. Malezi tulivyolelewa sisi. Kwanza nakumbuka mimi mwenyewe nikiwa nasoma nikirudi shuleni. Manake mimi nimesoma kijijini. Sijasoma hapa mjini. Nikirudi shuleni naweza nikamkuta mama pengine yupo busy. Na nikimkuta busy ananiambia, "Wewe si umerudi shule?" Haya. Anakuambia kabisa, "Mpungo ule pale kachukua utwange na kuna kinu na mchi. Hapo kuna ile ya kupetea na kweli utachukua ile utatwanga na utapeta." Na unachukua sufuria unaweka jikoni na unapika na unakula. Unaona? Hadi kuna kibula sasa, "Huyu mama ni mamangu, mbona anifanya hivi?" Yaani unakuta kama anakuona, kumbe ilikuwa funzo nzuri sana. Lakini watoto wa sasa hivi. Alafu ukiacha na hivi. Unaweza pangine unacheza cheza hivi. Akipita mkubwa akiwa na kitu chochote kakibeba, lazima utamfuata. Umjue usimjue. Utampokea kile kitu na utampelekea hadi nyumbani kwake. Au akikukuta pangine mnapigana watoto. Yule huyo mkubwa akipita akikutana watoto mnapigana. Atashika bakola anakuchapeni wote. Na kisha kukuchapeni we mtoto sasa ukikimbia pangine ukienda kusema kwa mzazi. Anakuuliza huyo amekuchapa ujue wewe naye huyo mzazi anakuchapa. Lakini sasa hivi utamkuta mtoto pangine anafanya mambo ya ajabu. Ukimsema tu ule mtoto pangine akienda kusema kwa mamake na hapo jirani utamkuta ule mama au na babu anakuja juu. Kwa nini mwanangu unanifanyia hivi? Hivi na hivi. Usimseme na mimi mwenyewe nipo. Hadi unachangaa wakati sisi tulielewa tofauti na sasa hivi tofauti. Naalia tofauti. Kwanza jina langu mimi naitwa Bwana Juma King. Nani? Juma King. Juma King. King. Sikia bwana. Malezi tuliolelewa sisi na malezi ambayo tunawalea watoto wetu sasa hivi ni tofauti sana. Zamani kulikuwa na maadili mema hasa katika nchi zetu sisi. Sasa hivi ulimwengu umebadilika kidogo. Watu wengi sasa hivi tuna watoto wengi sasa hivi wanachukua tabia kijito wale magharibi. Wanafuata mambo ya kimagharibi. Na wazungu wetu ndio. Kwa hiyo kumlea mtoto wa sasa hivi katika maadili tuliolelewa sisi ni ngumu sana. Mtoto hawezi kunyonga hata ukimuelekeza vipi. Wachache sana ambao kuna nyumba tofauti ambazo wana hofu ya Mungu kidogo. Na maadili ndio watoto kidogo wanaanza kufuata kuelekezwa, lakini katika nyumba nyingi hamna. Kwa hiyo sasa hivi bana malezi ya sasa hivi na zamani tofauti sana. Sasa hivi nini mnalea kwa kuadekeza? Utandawazi. Hawezi kupata Kwa tuchukue tuangalie malezi ya sasa hivi na malezi ya zamani. Malezi ya sasa hivi na malezi ya zamani. Yaani malezi ya sasa hivi na ya zamani yana tofauti kubwa sana kama mbingu na ardhi. Tofauti kubwa sana. Kwa sababu kwanza sasa hivi utandawazi umezidi. Kipindi cha nyuma tunalelewa sisi TV yani kitongoji kama hicho cha Mwananyamala labda anayo mtu mmoja tu. Lakini sasa vitu hivyo vipo ndani ya nyumba. Watoto wana laptop, kuna simu, YouTube, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo watoto akitaka leo mtoto kujua utamaduni wa Muingereza, ni wepesi kwake kuangalia. Lakini sisi kipindi hicho vitu hivyo vilikuwa hakuna. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa sasa wazazi tujitahidi kuwadhibiti kwenye matumizi ya hivi vitu. Ili tuwe na kizazi kizuri. Lakini tukiwaacha tu waende hivi mambo mbele yatakuwa mabaya zaidi.